ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia huduma ya kwetu wanajua mimi ni mwalimu, sio mwinjilisti. Kwa hiyo nitakwenda na wewe kwa utaratibu wa walimu, nikiamini ya kwamba Mungu ataweka kitu kizuri kabisa ndani yako. Somo nilonalo kwa jioni ya leo limekaa mkao wa swali. Hilo swali linasema, je, unayo maono binafsi kwa ajili ya maisha yako ya baadaye? Je, unayo maono binafsi kwa ajili ya maisha yako ya baadaye? Nicho kitu nataka kuzungumza na wewe, na si somo jepesi sana, ni jepesi kulifundisha, si jepesi kulisikia, kwa sababu litakuchukua kushoto kulia, litakuweka katikati, litakusimamisha, litakukalisha, litakuchekecha. Linaweza likakufanya ukakasirika sana, na pia linaweza likakufanya ukafurahi. Linaweza likaweka changamoto ndani yako, lakini kwa vyovyote vile Mungu amekusudia kuzungumza na wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma habari za Habakuki, maandiko yanatuambia, anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Huyu ndugu alikuwa analalamika ile kwamba ametaka kuingia kwenye zamu, kwa jinsi ya kiroho ilikuwa ni zamu yake ya kuomba. Kwa jinsi ya kiroho, maana yake alikuwa ni mlinzi kwa njia ya maombi, na aliingia kwenye zamu yake ya kuomba. Lakini katika kuomba kwake aliamua kupeleka kwa Mungu malalamiko yake. Na sura ya kwanza ya kitabu cha Habakuki inatueleza juu ya malalamiko yake, na mimi nataka nisome tu machache kwenye ile sura ya kwanza, ule mstari wa pili mpaka wa nne, kumsikia Habakuki anachosema. Anasema, e Bwana, niliye hata lini wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Ukiendelea kwenye hayo maneno, hiyo sura ya kwanza, utamuona Habakuki akieleza mazingira ambayo alikuwa anaishi, na kilikuwa kinamsumbua kwamba kuna Mungu mwenye haki, mwenye nguvu, mwenye uweza. Alikuwa anamtazamisha, si mambo mazuri, anaona udhalimu, anaona hukumu haipatikani. Hukumu haipatikani manake kesi zinapigwa tarehe tu, na ikipatikana imepotoka. Sheria zilizoko zimelegea, wasio na haki wanaleta dhuluma na kuwadhulumu wale wenye haki. Na kilikuwa kinamsumbua pia kwamba amekuwa akiomba Mungu kanyamaza. Kwa kwenye sura ya pili unamuona akibadilisha kuomba kwake, akiweka msisitizo wa kuomba kwamba nina zamu ya kuomba, lakini sitaomba kama nilivyozoea kuomba kwa ajili ya ulinzi, lakini leo nataka nipeleke malalamiko yangu, nisikie Mungu atajibu nini, maana nimeomba muda mrefu na hataki kusikia. Maandiko yanatuambia Bwana akamjibu, akasema, iandike njozi,
down this vision. Kwenye tafsiri yetu ya Kiswahili katumia neno njozi. Kwenye Kiingereza anasema vision. Wengine wanatumia neno ndoto. Lakini kwa vyovyote vile katika picha hii anamwambia aiandike njozi kaifanye iwe wazi sana katika vibao ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake wala haitasema uongo. Japokawia ingojee kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Wakati ninakuwekea utangulizi hapa, cha msingi ambacho nataka uone katika utangulizi huu, Mungu hakuzungumza na Habakuki kwamba hii njozi inamhusu yeye au inahusu eneo alilokuwa naombea. Biblia imenyamaza. Amemwambia tu andika njozi. Bila kueleza hiyo njozi ni ya kwake binafsi au ni ya lile eneo alilokuwa analiombea baada ya kuona mambo hayajakavuzu. Lakini pia la pili, hakumweleza maana ya njozi. Vision maana yake nini? Hakusema. Maana yake ni kwamba inawezekana Habakuki alikuwa anajua maana ya vision. Au Mungu alikuwa anajua Habakuki anaelewa maana ya vision, kwa hiyo hakuna sababu ya kumueleza vision ni nini. Lakini pia la tatu tunaloona katika utangulizi hapo, kama anamwambia andika njozi, inawezekana kabisa Habakuki hakuwa naye. Kwa hiyo Mungu anampa. Au alikuwa nayo lakini kaisahau. Kwa sababu unapoambiwa andika, maana yake usije ukasahau. Kwa sababu kile unachokiandika hakipotei. Lakini pia inawezekana alikuwa nayo lakini maisha yake yalikuwa yanatazama kitu kingine badala ya kutazama vision. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia katika utangulizi huu nataka uone pia ya kwamba